Uko na debate imetokea ya one man, one shilling, one vote. Wengine wanasema one kilometer, one shilling, one vote. Your Excellency, my view is zote tuzikombine, tutengeneze one God, one aim, one destiny. Your Excellency, I strongly believe we can all combine tupigane na mambo ya shida, tutengeneze a prosperous Kenya. We believe that sisi wote, hata kama tumetoka hii mahali, we need one united country. We need to create a good society ambayo kila Mkenya atafurahia kutoka mahali ametoka, because it is our effort as leaders kushikanisha hawa wananchi. And therefore, Your Excellency, to you, together with your deputy, our mantra should be uniting Kenya, kutengeneza watu wote wakuje pamoja, tusukume hii Kenya yetu, tuendelee mbele. That is our pledge to the good people of this republic.